Huyo ana akili sana, anapenda maendeleo, anapenda mafanikio. Unamjua mwanao vizuri. Ndiyo. Sasa sababu kubwa iliyomlaza hapa, kama nilivyokuambia, ni kinga alizoziweka katika mwili wake, na yote kwa sababu kujificha na kuwa mbali na binadamu wenye macho mabaya, wenye roho mbaya zilizojikunja. Kuna mwanao alikufa. Ndiyo. Wa mke mwenzako. Ndiyo. Ule msiba wake ndivyo alivyovunja masharti. Huyo masharti aliyavunjia hapo, baada ya huyu kujikinga na watu wabaya. Masharti aliyopewa kwamba asihudhurie katika msiba wa aina yoyote. Jamani, hata akifiwa na ndugu yake. Huyo mdogo wake alijawa na tamaa. Kulikuwa kuna ugomvi sana kuhusu nyumba hii. Tawile mganga. Waling'ang'ana nyumba iuzwe. Sana, yani hiyo ilikuwepo. Sasa kwa kuwa huyu anapenda maendeleo, hakukubaliana na hicho kitu. Ila mama, mimi nakulaumu sana. Mwanangu, ngoma yako. Nakulaumu wewe sana. Wewe ndio mama wa familia. Kwa nini unakubali watoto wagombane kisa nyumba? Watoto wa siku hizi baba, watoto wa siku hizi hawashikiki, hawaelezeki. Nimejitahidi. Yaani unaniambia mganga, kama tulikuwa tunaishi nyumba moja mimi na wewe,